Na jana Chinga Ibra ameachia ngoma mpya inaitwa Mashiko. Nimependa pale mwanzoni wakati Ibra anamuuliza mpenzi wake anataka kutoka out, unaelewa? Then mpenzi wake kama anamkataza, amemiss. Unajua kuna vitu vinaumiza, ni kama anamkataza, yani atamiss, anataka kukaa naye muda mrefu. Then ndani ya dakika chache inapiga simu unknown call, then ina kopa, ina alama ya kopa. Imepigwa ni simu ya mpenzi wake Ibra. Umeelewa? Huyo mwanamke ambaye alikuwa anaonyesha jealous, wivu kwa Ibra. Then ndani ya dakika chache inapigwa simu, ina makopa. Ibra anamuuliza ni nani? Yule mwanamke anaibinya pembeni, yani kuondoa kwamba Ibra sione. Ugomvi unaanza pale tena. Umeelewa? So inakupa picha ni kwamba mtu ambaye anakuonea wivu sana, anaonyesha anakupenda sana, lakini nyuma ya carpet kuna vitu anakufanyia sivyo. Umeelewa? Ndio ujumbe ambao tunaopata pale. So ukiona mtu anakuonea wivu sana, hata ukitaka kutoka sitaki. Unajiuliza swali, je, ni ya kweli haya? Umeshanielewa? Na watu wengi wameipenda sana ngoma ya Ibra, mahadhi yake ilivyo, sound yake ni ya taratibu, umeelewa? Na huu ni mwezi wa mapenzi, nilizungumza toka jana. Mwezi wa mapenzi, wasanii wengi wamezoea kutueleza au kutuonyesha upande mmoja wa shilingi, upande wa furaha tu. Lakini kuna huu mwezi wa pili wa mapenzi, kuna watu wanaumia pia. Sasa wale ambao wanaumia, nani huwa anawawakilisha kwenye jamii? Ndio kitu ambacho nimekiona kwa Ibra. Wakati wasanii wengine wanakomaa kufanya nyimbo ambazo za upande mmoja, kwamba nampenda mpenzi wangu, ananipenda, Valentine hii nakula naye vizuri, natoka naye out, tuna enjoy, tunafanya nini, lakini hiyo Valentine kuna watu wanaumia kwenye mahusiano. Umeelewa vizuri bwana? Kuna watu wanaumia kwenye mahusiano. Ndio kitu ambacho anatuletea Ibra. Of course hajazungumza vile, lakini najaribu kuunganisha dot. Huu ni mwezi wa Valentine, mwezi wa wapenda nao. Then Ibra anatuletea sound kama hii, maana yake anatuonyesha kwamba sio kila mtu kwenye mwezi wa Valentine au mwezi wa wapenda nao ana furaha kwenye mahusiano. Huu ni mwezi wa wapenda nao, lakini kuna watu wanaumia kwenye mahusiano. Umeelewa? Ndio kitu ambacho nimejaribu kukiona kwenye ngoma ya Ibra. Big shout out sana my brother Ibra. Ngoma ni kali kiukweli, watu wameipenda. Na mimi huwa naangalia pia mapokezi ya mashabiki. Mapokezi ya mashabiki wamependa hii ngoma. Na hii ni of course ni video, na nimeona Ibra na muonekano mpya, ameweka bleach nyeupe kichwani na nini. Amependeza, of course amekaa muda hajatoa ngoma. So big shout out sana my brother. Mimi naamini mashabiki wameipokea na wataendelea kuisupport ngoma yako.